na kote nimetembea walipeana salamu. Nimepokea salamu? Nimepokea vipi? Nimepokea namna gani? Napokea hili salamu. So pokeeni salamu zao. Amen. So I don't want to waste time. I just want to go to the word of God. Na nene mapenzi ya Mungu kwa siku ya leo. Ili neno niletu pamoja. Ili tusikie Mungu ananena na sisi nini na tuwe tayari kulipokea vile Mungu ananena kwetu. So ujumbe wa leo ni kusema kwamba self evaluation. Yaani kujitathmini wewe mwenyewe au kujiangalia wewe mwenyewe, kujirudia kwa njia nyingine. Kujirudia, kujielewa, kujitambua, kujisikiliza, kujitafakari. Inaweza kuwa yote mambo haya yote yakimaanisha ujumbe wa leo. Self evaluation. And we are going to read from the book of Luke chapter 15 verse 17. Only one verse. It is a story, but we just quote that verse 17 and 18. I think it will be good. Luke chapter 15 verse 17. If we add 18, no problem, but we just want to read verse 17. Luka 15 mstari wa 17. Kama umepata unaweza kukatusomea. Hamuna Biblia ambazo zinamaanisha hayo. Usitafute katika Old Testament ni New Testament. From the Holy Bible it says, Luke 15:17 says, "But when he came to himself, he said, How many of my father's hired servants have more than enough bread, but I perish here with hunger?" 18. I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you. Amen. Maana kuna basho nyingine. Unajua Biblia basho zinaleta uzuri fulani katika kuelewa. Yeye imesema when he came to himself. Kuna wengine utasikia inasema kitu kingine hapo. Nani kuna TPT, nani kuna Amplified, nani kuna New Living Translation, nani kuna Kiswahili, ili tupate. Bwana asifiwe. Nataka tusome wote hayo mambo katika Biblia zetu. Sio mtu akona yake? Sasa nataka tuanze wote. 1, 2, 3. Na hata kila mtu atoe sauti kwa Biblia yake, soma tu Biblia yako. 1, 2, 3. Kwa ndogo kwa kubwa kwa katikati na wote nakuwa vizuri. Hadi Kiswahili. Watu Kiswahili hawapo. Alipojiuliza moyoni mwake akisema, alipojiuliza moyoni mwake akisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kuzaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka nikwende kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amen. Kwa hivyo Kiswahili nasema alijiuliza moyoni mwake. Na pia Kiswahili kingine nasema alipojirudia. Nyingine nasema alipozingatia. Basi endelea kusoma hiyo. Kuna maneno mengi sana. Alipozingatia moyoni mwake. Alipozingatia, kwa hivyo alizingatia. Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula ya kusasa? Na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Aliondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Alijirudia, alizingatia, alijifahamu, alijielewa, alipojitambua. Bwana asifiwe sana. So mambo haya yote ni kwetu ujumbe wa leo kwamba ni self evaluation. Kujitambua. Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako kidogo, mwambie unajitambua. Anakuambia aje? Unajua kujitambua ni jambo ndogo sana, lakini limesumbua watu wengi. Limesumbua katika maisha sana, na mara mingi hii Yesu alikuwa anapeana mifano, na mifano ya Yesu ilikuwa inamaanisha mambo mengi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa anatumia mfano, anasema kwa mfano kulikuwa na mtu na watoto wawili. Wakafika umri wa kukua wakubwa, mmoja akasema, mdogo ndiye alisema, hapana, mimi nataka yangu niende kukula. Wakati alikuwa anaenda kukula mahali yake, alikuwa anajitambua. Bwana asifiwe sana. Alipoenda kukula mahali, akiambia baba yake, mimi nimekuwa mkubwa, nipe mahali yangu. Alikuwa anajitambua. Alikuwa anajitambua. Ndio. Bwana asifiwe sana. Sidhani kama mtu ambaye hajajua kujitambua hawezi kuambia. Sasa hivi ngoja anaweza kuambia nipe mahali yake. Akifika mahali wa kusema nipe mahali yangu, anajitambua. Bwana asifiwe sana. Lakini alipoenda akakula pia alijitambua. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha tunaweza kuwa kanisani, tunaweza kuhubiri, tunaweza ongea neno la Mungu, tunaweza kuimba, ndio tulijitambua, lakini tunahitaji Bwana asifiwe sana. So self evaluation is a continuous process. Sio kujiangalia unasema sasa nimefika hapa imeisha. It is a continuous, ni jambo endelevu. Unaendelea kujitambua, unaendelea kujielewa, unaendelea kujifahamu. Ukijifahamu unaendelea kukaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Nashukuru brother anasema unaleta mkao wako ndio huyu. Ako wapi? Ni huyu hapa. Asante sana. Walisema walikuwa wamesoma sijui wapi sasa karibu. Sasa wakati mmeona, mmefahamiana kabisa. Wao mnajitambua? Si ni ukweli? Basi nyinyi mmekaa kwa ndoa kidogo, na nyinyi wewe mmekaa kwa ndoa sana. Mmemaliza kujitambua? Bwana asifiwe sana. Kevo, mmekaa na bado masana. Si mmemaliza kujitambua? Bado tunajitambua bado. Bwana asifiwe sana. Maana si mmekaa na nini sana? Mmemaliza kujitambua. Mnataka. Ndio nataka kuzungumzia kuhusu kujitambua. Bwana asifiwe sana. Wale vijana mkao bado tunajitambua. Bwana asifiwe sana. Sendri, sio umekaa miaka mingi duniani? Sio umejitambua? Bwana asifiwe sana. So, evaluation is a continuous process. Bwana asifiwe sana. Ni jambo endelevu katika maisha. Unagundua kitu ukienda, kumbe sio hivi. Kumbe sio hivi. Alafu unakirudia, alafu unaamua njia nzuri. Bwana asifiwe sana. So nikizungumzia kuhusu kujitambua ni kumaanisha kwamba wanasema alipojirudia. Maana mingi katika maisha Wakristo wengi tumekosa baraka za Mungu hata tukienda kanisani kwa sababu
hatujajirudia kuelewa ni kwa nini niko pale, kwa nini Mungu anataka hivi, kwa nini ninafanya hivi. Tumechukulia maisha yetu kawaida na watu wa dunia tu, mpaka tofauti imekosa. Bwana asifiwe sana. So ujumbe huu ni wetu kwetu siku ya leo, uanze kujitafakari, na kwa kweli nimejitambua kiwango gani ili nishiriki mapenzi ya Mungu na baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana. Number 1, realize your errors in life. Kujua makosa yako katika maisha. Usipotambua makosa yako na udhaifu wako katika maisha, hauwezi kubadilika. Realize your errors. Mwenyewe uanze kujua na kwa kweli ni mimi huongea namna gani. Kwa kweli mimi ni nini nasumbua katika maisha. Na nimegundua hata tukiwa katika mambo ya Mungu tukiendelea kuomba, kuna mambo mengi sana ya udhaifu yanatuandama. Kila siku, kila wakati. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi sana yanatuandama katika maisha. Unapotembea unajikuta kuna maneno ambayo inaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu kabisa, ukabaki wewe siki. Haijalishi wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Haijalishi uko kiwango gani. Haijalishi unahubiri, haijalishi unaimba, haijalishi mpaka unatabiri, mpaka unanena katika lugha. Kujitambua, usipotambua makosa yako, wakati mwingi utaishi kulaumu wengine. Fulani, kama si fulani, kama ni hii, wewe ndio kwa kiatu yangu, kama ni wewe ungefanyaje? Lakini leo tunakumbusha utambue madhaifu na makosa yako. Bwana asifiwe sana. Recognizing your errors and the consequences of your action is the first step for your true repentance. Recognizing your errors and the consequences of your actions is the first step for your true repentance. Yaani kutambua makosa na madhara ya kitendo ama vitendo vyako ndio hatua ya kwanza ya kutubu kwa kweli ama toba ya kweli. Ndio ukatubu ukweli mpaka ujue makosa yako. Kabisa ujue hapa hii inanisumbua. Shida yangu ni hii. Bwana asifiwe sana. Without realizing the danger of your errors, bila kutambua hatari za makosa yako, wakati mwingine kubadilika ni ngumu. Na ujumbe na uzungumza kutoka moyo wangu kabisa, nikinena na mtu ambaye Mungu anakubali asikie mambo haya kwa siku ya leo. What can be them? Hizo mambo zinaweza kuwa gani ambazo zinafanya kwa ukweli ndio inafanya wewe unakosa kujifahamu ama kujijua shida ya mambo ambayo unapitia. Bwana asifiwe sana. Kama huyu kijana aliposema, ni kwa nini ninahangaika na nini? Biblia imesema alikuwa anahangaika na nini? Tumesoma maandiko tayari. Na tumesoma wote. Alisema mimi niko hapa ninahangaika na njaa. So shida yake ilikuwa nini? Njaa ilimsumbua. Njaa ilisababisha akaanza kurudi akafikiria nyumbani. Bwana asifiwe sana. Na Yesu amesema ni mfano. Na wewe huenda sio njaa inakusumbua. Kuna kitu kinakusumbua katika maisha yako. Usipotambua hilo, wakati mwingine hatari zake huwezi kusifahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, jambo la kwanza inakuwa ni wivu. Inaweza kuwa shida inakusumbua leo ni wivu. Jealousy. Wivu tu uko nayo ndio hatari ambayo inakuponza wewe mpaka kwa kweli hujitambui. Unajua ukiingia kila kitu ni mashindano. Ukiingia kila kitu unaona ni wewe, ungekuwa wewe ungefanya. Yaani unaona ni mimi, yaani unauliza kwa nini ako na ile, kwa nini mimi sina? Unajikuta hata kazi unatamani mwingine asiwe kazi wewe ukue
kazi. Hata ukipongeza mwingine, tunashukuru sana Dorino kwa vizuri. Unasema bwana amesema Dorino. Hata utaona vile Dorino amekuwa unasema hata sasa nitakuja hata mimi kama Dorino. Na tena ni utahakikisha umekaa pale alikuwa amekaa ndio wewe pia ufanye nini? Uonekane. Usipoonekana unaumia na wale wengine waliambiwa wako vizuri. Bwana asifiwe sana. Wivu. Wewe shida yako ni hiyo. Wewe shida ni nini? Ni hasira. Tumezunguliwa na hasira sana. Labda background, maneno umepitia, imekufanya ukakuwa na hasira katika maisha yako. So unajikuta hasira inaamuka kwako sana. Hasira inaamuka kwako, unafanya vitu ambavyo hazifai. Unaongea maneno ambayo hayapaswi kutoka mdomoni mwako. Hasira. Bwana asifiwe sana. Labda ni hasira. Unajikuta tu umeambako umetukana mtu yani ambako umeongea, mambo ambako umekaa, yaani saa nyingine au ujutia hayo maneno. Labda hiyo ndio jambo yako sasa na hasira. Jambo lingine ni nini? Ni tamaa. Last. Tamaa ni mbaya. Na ni nini watu wanatamani sana? Nini watu wanatamani sana? Watu wanatamani sana nini? Mali. Mali, pesa. Utajiri. Possessions. Watu wanatamani utajiri sana. Mbona tunadanganya hata hiyo sio shida. Hata hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Mali haiwezi kusumbua. Hata kama unatamani ukata kusumbua. Shida ni nini? Unatamani nini? Halo? Yaani mnaniangalia mkikapa mnaangalia na mnaangalia ya mjuzi ndio. Tamaa imekuwa hatari. Ukweli halisi wa maisha. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu alisema unakuta tamaa haisi ni mambo makubwa sana. Tamaa ni mambo madogo tu, kama kwa mfano wewe ndugu sasa hivi ni mke wako. Sasa ukiwa na mke wako akitembea na Kevo akitembea na huyu anaona alikosea kuolewa na huyu angeolewa na yeye. Na akitembea mpaka siku nyingine mpaka ataenda atamwambia. Mpaka mwambie hii nywele amekotengeneza na pesa ngapi? Anamwambia hata si mume wangu alitengeneza ni pesa ya. Nasema muolewe na mtu gani unajui mwanamke afaa atengeneze nywele. Ndio tunaanza kusikia mtu ameongea maneno mazuri ama maneno mabaya. Ameongea maneno mazuri. Na unaona na yeye ndio kweli. Wewe ndio leo na mwanaume ambaye afikiri nywele, kuna mwanaume anafikiria tamaa. Unasababisha watu wanakaa kanisani lakini ukweli tamaa imepoteza watu. Bwana asifiwe sana. Wasichana wanatamani nini? Wanatamani pesa na jipo. Wanatoa jipo wapi? Wenyewe wanajua. Bwana asifiwe sana. Na ni kitu inaitwa nini? Unakula chips, Luka anakuambia sisi tunaomba pamoja, sisi tunaomba Yesu ni Bwana. Hapo tunakula chips, mwisho wake unajua kukula chips sana pia unakuwa rahisi. Maana baada ya kukula chips, sasa mambo mengine itafuata hiyo kwa ngumu sana. Mwisho wake tumetoka katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Women, mjue kwamba wanaume wanakuwa tempted na kuona. Wanaume wanakuwa tempted na kufanya nini? Na kuona. Na ni tamaa. Na imemaliza makanisa, imemaliza Wakristo. Wamekuwa tempted na kuona. Kuna sehemu zile wanaume wakaona kwa mwanamke hisia zao zinaamuka. Bwana asifiwe sana. So don't live a tempting life.
when you are born again. Bwana asifiwe sana.